Mpendwa msikilizaji wa chaneli yetu pendwa Tafakari Tena TV, leo utakuwa nami mwanzo na mwisho wa tafakari hii ya leo. Basi nipende kukualika usikilize mwanzo na mwisho wa tafakari hii. Na tafakari yetu ya leo ni juu ya sikukuu hii ya Pentekoste, kushuka kwa Roho Mtakatifu, kuzaliwa kwa kanisa na nguvu mpya ya maisha ya Kikristo. Basi tuanze moja kwa moja na tafakari yetu hii kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa maisha haya unaotujalia. Tunakushukuru kwa upendo unaoonyesha kwetu sisi watoto wako. Tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu atuongoze siku ya leo, tuweze kuyasikia mafundisho na tafakari hii, tuyaishi yale yote tutakayofundishwa katika tafakari hii, ili tuweze kufikia ufalme wako. Amina. Mpendwa msikilizaji, kama nilivyokwisha kukudokeza hapo mwanzo kuwa leo tutakuwa na mada kuu juu ya Pentekoste, sikukuu ya Pentekoste. Kwanza tujiulize, nini maana ya Pentekoste? Pentekoste ni sikukuu kubwa sana inayoadhimishwa na kuonyesha ni kwa namna gani Roho Mtakatifu aliwashukia mitume walipokuwa wamekusanyika pamoja baada ya Yesu kupaa mbinguni. Na ikumbukwe kuwa Pentekoste huadhimishwa siku ya 50 baada ya Pasaka, na neno Pentekoste linatoka katika lugha ya Kigiriki likiwa na maana ya 50, yani siku ya 50 baada ya Pasaka. Kabla ya kuwa sikukuu ya Kikristo, Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya Kiyahudi. Wayahudi waliita hii sikukuu kama sikukuu ya majuma iliyoadhimishwa siku ya 50 baada ya sikukuu ya Wayahudi. Na katika Agano la Kale sikukuu hii ilikuwa na maana mbili. Maana ya kwanza ni sikukuu ya mavuno. Waisraeli walimshukuru Mungu kwa mavuno ya kwanza ya ngano. Na maana ya pili, kukumbuka kutolewa kwa sheria. Baadaye Wayahudi waliunganisha sikukuu hii na tukio la Mungu kumpa sheria Musa katika mlima Sinai. Hii inaonyesha kuwa hapo zamani watu waliongozwa na sheria zilizoandikwa katika mawe, lakini baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia mitume, tunapata lugha ya picha kuwa waamini wa kwanza walianza kuongozwa na Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao. Na baada ya Yesu kuachia Roho Mtakatifu, tunaona anawapa nguvu tena na kuwahimiza kuwa hatowaacha peke yao, bali huyo Roho Mtakatifu aliowaachia atakuwa msaidizi, atawaongoza katika maisha yao ya kulihubiri neno lake. Tunasoma hiyo katika Injili ya Yohane sura ya 20. Yesu anawaambia mitume, nitamtuma kwenu Roho Mtakatifu. Ikumbukwe kuwa mitume walikuwa wamejaa hofu, wamejifungia, wakiwa hawana tena nguvu ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini Yesu aliwaahidia kuwa Roho Mtakatifu atawapatia nguvu, hekima, ujasiri, utakatifu, ili wasikate tamaa katika kulihubiri neno la Mungu kwa mataifa. Na kama nilivyokwisha kudokeza hapo mwanzo wa tafakari hii ya leo kuwa siku hii ya Pentekoste mitume walikusanyika pamoja, na ghafla kukasikika sauti kama ya upepo mkali, ndimi za moto zikawa juu yao. Wote wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Basi katika tukio hilo tunapata kusikia na kuelewa alama hizi zifuatazo: upepo, moto, lugha mbalimbali. Mpendwa msikilizaji wa chaneli yetu pendwa Tafakari Tena TV, tafakari ya leo ningependa kukueleza juu ya alama hizi 3. Tukianza na alama ya kwanza, upepo. Upepo unaashiria nguvu ya Mungu, uhai, uwepo wa Roho Mtakatifu. Na katika Biblia takatifu upepo umeelezwa kama pumzi, ambayo mara nyingi ni ishara ya uhai wa Mungu, kwamba Mungu yupo na anajidhihirisha kwetu kwa njia mbalimbali ikiwemo upepo. Moto. Moto huashiria utakaso wa mwanga, nguvu, upendo wa Mungu, na ikumbukwe kuwa hata matendo mazuri hufanyika katika mwanga. Na tukitazama katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo alijidhihirisha kwa watu kuwa amefufuka katika mwanga, naye anasema, mimi ndiye njia, nuru na uzima, na mtu aniaminie mimi hata kufa bali ataishi milele.
Na maana ya pili, lugha mbalimbali. Mitume walizunguka huku na huku wakizungumza lugha tofauti tofauti na watu kutoka mataifa tofauti tofauti, wakielewana kwa kutumia lugha zao hizo tofauti. Hii inaonyesha kuwa injili ni kwa ajili ya watu wote, licha ya kuwa na lugha tofauti tofauti, ila injili iliandikwa na ilikuja kwa ajili ya watu wote. Na kanisa nalo la ulimwengu ni la uzima, na pia Mungu huwaunganisha watu wote kupitia injili. Kuzaliwa kwa kanisa. Katika teolojia ya Kikatoliki, Pentekoste huitwa sikukuu ya kuzaliwa kwa kanisa, kwa sababu baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia mitume walianza kuhubiri nadhariani. Wakatoka kule walipokuwa wamejificha kwa hofu ya kuwa wameachwa na Bwana wao, ila Roho Mtakatifu anawatia nguvu na wananyanyuka na kuendelea kulitangaza neno la Mungu. Mtume Petro, ambaye kabla alikuwa amejawa na hofu kubwa, baada ya kuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, alisimama bila kuogopa na kuhubiri kwa ujasiri neno la Mungu kwa mataifa na kwa maelfu. Basi hii inatuonesha kuwa hata sisi tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie Roho Mtakatifu ili tusiwe waoga katika kulitangaza neno lake. Tuone tena nafasi ya Roho Mtakatifu katika kanisa Katoliki. Roho Mtakatifu amekuwa na nafasi tofauti tofauti katika kanisa Katoliki. Roho Mtakatifu analiongoza kanisa, ulilinda na utia imani kwa wale wote wanaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo katika kulihubiri neno lake. Vile vile Roho Mtakatifu huwatakasa waamini kupitia sakramenti mbalimbali, ikiwemo sakramenti ya batizo, kipa imara, ekaristi takatifu, mpako wa wagonjwa na sakramenti mbalimbali ambazo hutolewa na kanisa. Roho Mtakatifu wapatia waamini kalama mbalimbali kama vile hekima, elimu, ushauri, nguvu, ibada na uchaji wa Mungu. Basi tuone tena tofauti iliyopo kati ya mnara wa Babeli na Pentekoste. Katika kitabu cha Mwanzo, ikumbukwe kuwa simulizi ya mnara wa Babeli ilionyesha ni kwa namna gani Mungu aliwachanganya lugha zao wale wote waliokuwa katika ujenzi wa mnara huo wa Babeli. Walionyesha kutomheshimu Mungu, walitaka kumuona Mungu uso kwa uso, lakini Mungu aliwachanganya lugha zao na wakashindwa kuelewana. Ni jambo la kushangaza katika sikukuu ya Pentekoste kuwa licha ya kwamba watu walikuwa na lugha tofauti tofauti, ila walielewana. Hii ilikuwa ni mpango wa Mungu kuonesha uwezo wake. Baada ya kumtuma Roho Mtakatifu, wakawa wamevuviwa na kuanza kuongea lugha tofauti tofauti, sio kama ile ya Babeli ambao watu walijivunia na kutaka kumuona Mungu. Ndiyo maana Mungu aliwachanganya lugha na wakashinda kuendelea na ujenzi huo. Ila tunaona Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kumtuma Roho Mtakatifu, mitume wanajazwa na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha tofauti tofauti na watu wanawaelewa. Ni kwa sababu Mungu anataka alijenge taifa lake kupitia Roho Mtakatifu anaowapatia Roho huyo mitume. Na katika sikukuu ya Pentekoste watu walielewa na walielewana kutokana na lugha hizo ambazo walihubiri mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa walikuwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu. Ikumbukwe kwamba Pentekoste si kumbukumbu tu ya zamani, bali Pentekoste kwa Mkristo Mkatoliki ni maisha ya kiroho ndani ya waamini, nguvu ya sala, mwitikio wa utakatifu, ujasiri wa kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo kwa imani iliyo kubwa sana. Tuone matunda ya Roho Mtakatifu. Katika waraka wa Galatia, Mtume Paulo anataja matunda ya Roho Mtakatifu ambayo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, uwema, fadhili, uaminifu, pole na kiasi. Pentekoste katika liturujia ya Kanisa Katoliki. Tuone kwa undani nini inahusiana na Pentekoste katika liturujia ya Kanisa Katoliki. Kama nilivyokwisha kusema, Pentekoste ni sikukuu kubwa sana ambayo huadhimishwa
kwa mavazi mekundu, na rangi nyekundu inaashiria moto wa Roho Mtakatifu, damu ya mashahidi ambao ni nguvu ya upendo wa Mungu. Na ikumbukwe kuwa kipindi cha Pasaka huishia na sikukuu hii ya Pentekoste, tayari kuendelea na vipindi vya mwaka. Vile kanisa haliishi kwa nguvu za kibinadamu, bali linaishi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo amemtuma Roho Mtakatifu awe msaidizi. Basi mimi na wewe katika tafakari ya leo tuna la kujifunza. Je, tunamwomba Roho Mtakatifu katika maisha yetu? Tunapopitia magumu, Roho Mtakatifu anakuwa msaidizi. Basi nakualika ukamwombe Roho Mtakatifu, mtegemee Roho Mtakatifu, kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo alishamtuma msaidizi ambaye atatusaidia sisi kufikia ufalme wake. Asante kwa kuwa nami, asante kwa kusikiliza tafakari yetu. Basi nikualike uendelee kusikiliza tafakari zinazoendelea kutolewa katika chaneli yetu ipendwa ya Tafakari Tena TV inayopatikana katika mtandao wa YouTube. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Usipitwe na tafakari zinazoendelea kutolewa kutoka katika chaneli yetu. Nikutakie Dominika njema. Asante sana.